kinachohitaji kilichopo sisi tuweke na kuimarisha umoja. Nilisema juu ya kutafuta kura, tafuteni kura kwa amani. Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika, hiyo ni haki yake. Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka mitano ikisha. Wengine hawakuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika, kwamba hakuna mtu anaweza kuwacha power ya urais. Power iko kwa wananchi, na sisi tu ni wadhamini yao. Na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta demokrasi, tafadhali tafadhali, muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa. Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii tu kwa sababu ni chama cha KANU. Lazima kuangalia kwa makini mwongozo wa KANU ni nini, na unasema chama hiki kinanifaa na nitaka hapo hapo. Ukiwapo nini hiyo kitawasaidia? Nasema haya kwa sababu nitaondoka kwa siasa ya moto moto, mina kwa raia mwema. Lakini wale wanaozingatia kuongoza, musiweke Kenya chini, musiweke msingi wa siasa zenu wa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi, namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambacho kimeumiza roho yake, unisamehe.